L'ambassadeur de la République unie de la Tanzanie en République démocratique du Congo, le lieutenant-général Mela, a été reçu ce mercredi 23 juin 2021 par le gouverneur du Nord Kivu, le lieutenant-général Constant Dima Kongba, pour une prise de contact et l'encourager dans la conduite des opérations qui visent à éradiquer les phénomènes de groupes armés qui insécurisent la province. Le lieutenant-général Mela a exprimé au gouverneur du Nord Kivu la détermination de son pays, la Tanzanie, de collaborer avec la RD Congo, particulièrement le Nord Kivu, après la proclamation de l'état de siège par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mimi jina langu ninaitwa Balozi Luteni Generali Mela, ni balozi wa Tanzania hapa Kongo, na nimekuja hapa Goma kumsalimia gavana na kumpongeza kwa kazi nzuri wanafanya ya kupambana na waasi wanao haribu usalama katika province ya Kivu. Tumeongea pia mambo mengi, mengine ni kumelezea nia ya Tanzania kuendelea kushirikiana na Kongo kuhakikisha kwamba usalama unapatikana, kwa sababu sisi ni nchi zinazopakana na ni nchi ambazo zinashirikiana mambo mengi ya biashara, hata na watu. Sisi tuna Wamanyema kule Tanzania, tuna Wabembe, na nyinyi pia mna Wamanyema huku, mna Wabembe. Kwa hiyo ni kuimarisha yale mahusiano. Pia fursa hii kumpa pole kwa tukio kubwa na baya la volcano iliyolipuka hapa na ilitisha sana, na tumeona watu walipoteza maisha. Nimetumia pia fursa hii kumpa pole. Nchi yangu inangojea assessment ambayo inafanywa na Kongo ili kujua mahitaji hasa ni nini, na nchi yangu itasaidia. Na hata nikiwa hapa na kwenda kutembelea baadhi ya maeneo, Mheshimiwa gavana ameniruhusu nikaone vile uharibifu ulifanyika, na nitapeleka hizo taarifa nyumbani, na nyumbani watajibu. Nilimpongeza kwa kazi nzuri anayofanya baada ya hali ya hatari kutangazwa. Tunafahamu kwamba hali ya hatari imetangazwa kwa mujibu wa katiba ya Kongo na kwa mujibu wa sheria ya Kongo. Na pia bunge limehusika kuendeleza muda, na lengo lake nzuri ni kuwashinda waasi. Kwa hali iliyofikia, hatuwezi tukawashinda waasi kama hatutakuwa na hali ya hatari. Na inapotangazwa hali ya hatari, manake majeshi pamoja na polisi yanakuwa na nafasi nzuri ya kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Na naamini hii sio ya kudumu, ni ya muda kama ilivyo kwenye katiba ya Kongo. L'ambassadeur de la Tanzanie en RDC est venu également s'imprégner de l'ampleur des dégâts causés par l'éruption volcanique du 22 mai dernier et a promis faire rapport aux autorités de son pays.